Kenya tuko mkono. Eh. Sasa ni AK. AK. Asubuhi ya leo nilipoamka nilianza safari yangu kwenda nyumbani kule Marareni kutembelea familia. Kwa hivyo nilipofika katikati ya Witu na Garseni mahali kunaitwa Kijo kwenye msikiti, nikaja nikapitwa na probox. Probox iliponipita mbele kidogo kama dakika mbili, nikaona grupu ya watu kama 15 wametoka msituni na kimbilia ile probox na kuanza kuimiminia risasi. Kwa hivyo mimi nikasimama. So niliposimama kujua hawa ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono, nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll. Nikaroll kwa muda kama mita 20 hivi, niliposimama ile helmet yangu kupigwa risasi kaanguka. Kwa hivyo nikaroll tena mita 20, niliposimama nikakimbia kidogo, nikakuta gari ya askari. Nikawasimamisha, nikamwambia pale mbele kuna wakamoto, kuna maadui. Ndio wakaniuliza ile pikipiki inachomeka ni yako, nikamwambia si yangu. Kwa hivyo wakaendelea. So wakati walipofika karibu, wale maadui wakaanza kuwashambulia askari, ile gari ya askari. Mimi nikasimama nikageuka nikaangalia venye wanashambuliana. Kwa hivyo nilipoona makabiliano yamekuwa makali, mimi nikaendelea kukimbia tu. Kuna more casualty ambapo kwamba tuna expect wataweza kuja. Inasemekana kuna wengine wameingia kwa msitu. Hatuna uhakika ya namba yenyewe ni wagonjwa wangapi. Lakini sisi kama idara ya afya na hapa Witu Health Center tumejiandaa kivovote kuhakikisha kwamba any casualty ambapo kwamba ameweza kufika hapa tutaweza kumhudumia na kupata matibabu inavyohitajika. Hata pia tumeamua kuweka kipenge cha kufanya crowd mobilization ndio asiweze kuinterfere na kazi za madaktari. Tumeweka watu ambao kwamba watahakikisha wale wagonjwa wataingia wapi na crowd itaenda wapi, na pia tumeweka desk ya psychology. Tuko na psychiatric nurse hapa
tumeweka hicho kipengele cha kuhandle anything that ambapo kwamba itahitaji issues za mental health na mambo ya kifikra. Mheshimiwa mwenzangu ameumizwa na nikamuuliza kusema ni hawa wanangambo wa Al-Shabaab ndio alimfutulia risasi akaumia, lakini ako ana recover kidogo mheshimiwa, lakini familia yake bibi yake ndio wako serious injured na akapewa referral akakimbizwa Aga Khan Hospital, na natumai sasa atapata kueni haraka, tunamwombea. Lakini mimi nalilia kitengo cha usalama, watu watudumishie usalama kwa sababu hii barabara yetu kila kukicha lamu tumechoka, maneno ni lamu wa shabab, watu wataona hata wageni wanaogopa hata kuingia Lamu sasa. So naomba kitengo cha usalama watusikize maoni yetu, watuchukulie hatua kwa sababu kila siku watu wanakufa. Watuwekee usalama, watuongezee vitengo vya usalama zaidi ili barabara yetu tupite kwa usalama. Nashukuru kwa kitengo cha usalama, manake hata saa hiyo wale walipowatakiwa hawa wakakimbia kwenda kuisaidia, lakini wao pia wakagongwa. Kile kitu naomba ni serikali iwasaidie hawa vitengo zetu za usalama, wapewe vifaa muhimu, yani zenye nguvu ya kuwasaidia.